Kiumbe dhaifu, siwezi kitu pasipo wewe. Nitasimama je mbele zako, sifai kulitamka jina lako. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwenu. Kwenu nyie. Nisadikishaye. Aliyokuwa kabla yangu. Ndio. Katika Taurati. Ndio. Na kutoa habari njema. Ndio. Ndio. Atakayekaidia nyuma yangu. Atakayekaidia nyuma yangu. Ambaye jina lake. Ambaye jina lake. Nitakuwa Ahmad. Allah. Alikuwa anamjua Muhammad kwamba atakuja. Lakini wanasema hiyo ni Qur'ani. Kwamba Yesu maneno haya hakuyasema mwingine. Msomaji? Nipo. Yohana 15:26. Yohana 15:26. Yesu huyu Muhammad unamjua kama nani? 15:26. Yohana 15:26. Hawajui haya maneno hawa. Lazima wakae chini wasikilize. Kwa maana anasema 26 anasema. Yasemaje? Lakini ajapo huyo msaidizi. Ajapo huyo msaidizi atakayewapelekea. Ndio. Udogo kwa baba. Ndio. Huyo roho. Huyo roho wa kweli atokae kwa baba. Atokae kwa baba. Yeye atanishuhudia. Ndiye atakayenishuhudia. Kweli huyu roho ametoka kwa baba. Ama ni sisi tunasema. Msomaji huko? Nipo. Haya, twende kitabu cha Kumbukumbu la Torata. Kitabu ni cha Isaya. Isaya 41:13. Soma. Isaya 41:13. 41:13 nasema. Yasemaje? 41:13. Ndio. Inasema? Ndio. Kwa maana. Kwa maana mimi. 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 Mimi Mungu. Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako. Nitakushika mkono wako. Nitakushika mkono wako mimi Mungu. Nikikwambia. Nikikwambia nini? Usiogope. Usiogope la taham. Mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Mtume Muhammad anaambiwa na Mungu, huyo ni Isaya na tabiri. Piga 45. Isaya. 45 kitabu cha Isaya. Ndio. Unaambia huyu ni nani anayezungumziwa hapa? 45. Kureishi masiwa. Kureishi masiwa. Ndio. Abaye. Abaye. Nimeshika mkono wake wa kuume. Ameshika mkono wa kuume. Huyu mkureishi wa Islamu tunamjua vizuri. Tunamjua mkureishi nani? Tunamjua mkureishi lakini wa Islamu ama mmelala hapo sio? Mkureishi ni yule nabii anayezungumziwa kwamba ndio nabii ulimwengu mzima. Sasa aje hapa aseme mkureishi sio nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje afute hilo andiko. Lakini huyu Mungu ndiye anayemtuma huyu Kureishi, anamnenea maneno yake katika nini? Katika kinywa chake. Sasa sisi tunajua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa katika ulimwengu mzima. Lakini ndugu zetu wao wanasema kwamba Yesu ndiye katumwa katika ulimwengu mzima. Tushamwona Paulo kesha tuambia katika Matendo ya Mitume kwamba Yesu alikuja kuwapa toba na msamaha wa dhambi kwa wana wa Israeli. Lakini sisi kwa sababu tunataka kupinga tu, watu wanasema Yesu kaja ulimwengu mzima, kaja tumuulize Yesu, wewe Yesu ulifundisha wapi? Marko 1:14. Yesu alifundisha wapi? Marko 1:14 inasema kwenye kuandika. Ndio. 1:14 nimefika bado. Haya sema. Inasema? Ndio. Hata baada ya Yohana kutoka gerezani. Ndio. Yesu akaenda Galilaya. Ndio. Yesu akaenda Galilaya. Akaenda Galilaya. Akihubiri habari njema ya Mungu. Ndio. Akisema. Akisema. Wakati umetimia. Wakati umetimia. Na ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu. Umekaribia. Umekaribia. Karibia. Tubuni. Tubuni nyinyi. Na kuiamini Injili. Na kuiamini Injili. Sasa huyo Yohana aliyetiwa gerezani alikuwa amesema maneno gani na wa wale wa Israeli walimuulizaje? Hebu soma Yohana 1:19-21. Yohana 1:19-21. Je, huyu Yohana Mbatizaji anamjua huyu Muhammad?
Na huu ndiye shuhudia na huyu. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Anasemaje Yohana? Wayahudi walipotuma kwake. Ndio. Makuhani wa Lawi. Ndio. Kutoka Yerusalemu. Ndio. Ili wamuue. Wamuue wewe unani? Wewe unani? Wale watu waliotumwa na Wayahudi wanamuuliza wewe Yohana unani? Naye alikiri bila woga. Tena bila kuficha. Alikiri kwamba akasemaje? Mimi si Kristo. Mimi kwanza si Yesu. Wakamuulizaje? Ni nini basi? Basi wewe ni nani? Uelia wewe ni Elia wewe. Akasema, Mimi si Elia. Wewe unabii ule? Wewe unabii ule? Akajibu na. Akasemaje? Akajibu. Akajibu? La. La, mimi si yule nabii. Basi wakamwambia, si yule. Kuna Kristo, kuna Elia na kuna nabii yule. Ukipanda hapa mwalimu, utuambie yule nabii ni nani na alitumwa wapi? Mwalimu nisomee, nataka nimalize. Nisomee 20:21 mpaka 22 kitabu ni cha Mathayo. Mathayo, ndio. 20:21. Ah, ni huyo Yohana samani. Huyo Yohana 20:21 mpaka 22. 20:21. Ndio. 20:21 inasema. Inasema. Basi Yesu akawaambia tena. Yesu akawaambia kawaambia kina nani? Amani iwe kwenu. Ndio. Amani iwe kwenu. Wanafunzi wake wanaambiwa amani iwe kwenu. Baba alivyonituma mimi. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami. Nami mimi nawapeleka na nyinyi. Nami mimi nawatuma. Mimi nani? Mimi nawapeleka ninyi. Nawatuma ninyi. Aliwatuma wapi? Mathayo 5:6. Mathayo 5:6. Yesu anawapeleka kwa sababu na yeye kaletwa na Mungu. Muda umeisha. Sawa, mwalimu weka kiporo hiyo tutaanze hapo. Asante sana mwalimu wa upande wa Uislamu kwa kuendesha mada kwa uzuri. Basi moja kwa moja acha nipandishe mwalimu wa upande wa Kristo kwa dakika 10 ili aweze kutetea hoja ya mwalimu wa Kiislamu. Karibu sana mwalimu. Hai. Basi na wasalimu nyote wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na marafiki zangu wa Kiislamu ninaowapenda sana katika jina la Yesu. Asalamu alaykum. Mimi niko hapa ili kuweza kuweka hoja wazi watu wapate kuelewa. Yule mwalimu nimempenda sana alipokuwa hapa, maana amejaribu sana kutaka kutuwekea tupate kuamini kwamba Muhammad ndiye mtume wa ulimwengu mzima. Yule bwana, yule rafiki yao ni mzuri tu. Na tunazidi kukuombea. Sasa katika moja wapo ya jambo ambalo ameniwacha hapa. Amesema mwalimu akipanda hapo wa Kikristo atuonyeshe nani nabii yule. Huyo ametaka hiyo. Sasa mimi nakuonyesha alafu nikufundishe polepole. Yohana 6 anzia 12 mpaka 14. Ametaka kujua nabii yule ni nani? Akitaka kumaanisha kwamba nabii yule ni Muhammad. Lakini si hivyo. Nabii yule kulingana na maandiko ni nani? Yohana 6 kuanzia 12 mpaka 14. Na ujue kama unataka kuelewa masomo haya vizuri, elimu hii tunayopeana hapa inatolewa bure kabisa. Kazi yako ni kwenda pale kwenye ile meza, unapata mafundisho, ulipishi hata nururu. Pale unapata kuelewa vizuri. Sasa nabii yule ni nani? Yohana 6 anzia 12 mpaka 14. Tujue nabii yule nani? Soma. Inasema katika jina la Yesu. Ehe. Na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake. Huyo ni Yesu alikuwa amewapatia watu mikate na samaki wakala wakashiba. Waliposhiba Yesu akawaambia wanafunzi wake, kitu gani? Kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Sawa? Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12. Alafu vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyobakia wale waliokula.
Basi watu wale, watu wale, basi watu wale. Wale ambao walikuwa wamekula wakashiba, watu wale, walipoiona ishara aliyoifanya. Walipoona ishara ambayo Yesu aliyoifanya. Watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, sawa? Walisema. Walisema aje? Hakika. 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 Ehe. Huyu ni nabii yule. Kwa hiyo nabii yule kulingana na maandiko ni nani? Yesu Kristo. Ukija hapo tuonyeshe kwa maandiko nabii yule, ima kwa Qur'ani ama kwa Biblia. Nabii yule ni Muhammad, tuonyeshe ukija hapo. Mimi nimekuonyesha nabii yule ni Yesu Kristo. Na ukitaka andiko la pili naweza kuongeza tu kwamba nabii yule ni Yesu Kristo, andika hiyo vizuri. Ya pili, mwalimu amekuja yule Bwana. Nimekwambia nimempenda kwa sababu amejaribu kufundisha. Amekuja akajaribu kuonyesha kitu fulani kwamba ndio tukubali Muhammad ndio nabii wa ulimwengu mzima ni kwa sababu ametumwa kwa watu wasiojua kusoma na kuandika. 7:57 Qur'ani. Tunaenda pole pole mwalimu. Inasema 7 inaitwa suratul Araf. 7 aya 157 inasema, ehe, inasema kwa wale wanaonukuu ni 7:157 inasema inasema, ehe, ambao wanamfuata mtume, ehe, nabii aliye ummi. Huyu mwenyewe ndiye ametoa hii aya, ambao wanamfuata mtume aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo huyo nabii aliye ummi hajui kusoma wala kuandika. Huyo akasema huyo mtume ametumwa kwa watu wasiojua kusoma na kuandika. Mimi nikasema huyu jamaa angekubali tu amkubali Bwana Yesu mapema ingekuwa vizuri. Kwa sababu gani mwalimu wangu? Na kulingana na hiyo andiko ambayo amelitoa, inamaanisha ama inaonyesha wazi kwamba Muhammad si mtume wako. Kivipi? 62 aya ya 2 Qur'ani. 62 aya ya 2 Qur'ani, sura ya Jumua. Sura 62:2 inasema. Inasema aje? Kwa wale wanaonukuu na kuandika ni 62. Aya ya 2. Aya ya 2 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema. Aya. Inasema, ehe, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu. Ehe. Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma. Wala anayetokana na wao. Kwa hiyo Muhammad kulingana na Qur'ani mwalimu wangu, ametumwa kwa watu ambao namba moja hawajui kufanya nini? Kusoma. Lakini Waislamu ambao wametoka hapa, mwalimu amekuwa hapa na mwanzake anasoma pale. Sio unajua kusoma? Unajua kusoma. Kwa hivyo kama unajua kusoma, Muhammad ni mtume wao? Si wao. Unaona, si mtume wenu. Kwa hivyo Bwana, njoo kwa Yesu Kristo ndio mtume wako. Anacheka, ameshaelewa hiyo. Bwana ubarikiwe. Yaani umefundisha mimi nikaona raha sana pale. Kwa hivyo Muhammad si mtume wako. Yesu ndio mtume wako. Ya tatu mwalimu wangu. Ya tatu, akaja akasema, nilikuwa namnukuu pole pole. Akasema hivi, Muhammad ametabiriwa katika Torati. Lakini si kweli. Kwa sababu gani mwalimu wangu? Na aliyetabiriwa katika Torati nani? Ni Yohana 5:46. Sikiliza hiyo. 5. Yohana 5:46. Inasema, ehe, kwa wale wanaonukuu ni Yohana 5:46. 5:46 inasema. Inasema. Kwa jina la Yesu Kristo inasema. Ehe. Inasema. Ndiyo. Kwa maana, ehe, kama mngalimwamini Musa. Yesu anasema kama mngalimwamini Musa. Kwa maana kama mngalimwamini Musa. Sawa. Mngeniamini mimi. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Ushike pointi hiyo vizuri. Kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Kwa hivyo Musa mwalimu wangu hakuandika habari za yeyote yule. Aliandika habari za nani? Za Yesu. Za Yesu peke yake. Kwa hivyo ukimweka Muhammad pale kidogo utakuwa umeteleza. Kwa sababu gani? Kama unasema unamwamini Musa, ungemwamini hata Yesu. Kwa sababu Musa aliandika habari za Yesu. Sasa kwa sababu ya kusema Muhammad ametabiriwa ama amezungumziwa kutoka katika vitabu vya Musa, haikuingiana vizuri. Kwa nini? Alisoma 18 aya yake ni ya 18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nikuonyeshe hakuzungumzia kuhusu habari za Muhammad wala huo mpango haukuwepo hata sasa huko. Soma Kumbukumbu 18:18. 18:18 Torati inasema. Ehe. Inasema kwa jina la Yesu Kristo. Soma. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Ndio. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ehe. Na atawaambia yote nitakayomwamuru. Kwa hivyo inazungumzia kuhusu dada tatu. Ndio zimebaki. Hatari sana. Ah. Kwa hivyo inasema kwamba ataondokesha nabii
Mfano katika ndugu zao, mfano wake yeye mwalimu wangu. Sasa tunawasitisha kwamba ndugu zao ni Waarabu. Mahali mpresha alitokea na tunakuja kwa mpresha. Lakini nabii ama ndugu zao ni kina nani? Hapo ungepaka pale ungekuwa na shida. Ndugu zao, ndugu za Waisraeli ni kina nani? Mwalimu wangu, Kumbukumbu la Torati 4:2 ama 2:4. Fika, ile utafika mwanzo. 4:2. Eh, inasema. Inasema. Inasema, inasema. Eh. Msiliongeze neno. Kumbukumbu la Torati 2:4. 2:4 inasema. Eh, mwalimu wangu. Inasema mwalimu 2:4 Kumbukumbu la Torati. Ndio. Inasema. Eh. Inasema. Ndio. Nao waagize uandikie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu. Mtapita kati ya mipaka ya ndugu zenu. Nao waagize watu waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu. Sawa? Wana wa watu. Aha. Wana wa watu. Ndio. Waambie. Mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu. Mtapita kati ya mipaka ya ndugu zenu. Mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu. Sawa? Wana wa Esau. Wana wa nani? Wa Esau. Wa hiyo ndugu za Waisraeli. Wana wa nani? Wa Esau. Sio Waarabu. Cheka tu pole pole. Akasema mkureshi mwalimu, lakini mkureshi acha tuachane nayo. Hoja iliyoko hapa kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad sallallahu wasallamu alayhi, yupi nabii aliyetumwa kwa ajili ya wanadamu wote? Hiyo ndio hoja ambayo tunajadili viwanjani siku ya leo mwalimu. Ndio. Na unajua umefundisha vizuri watu wakaelewa. Yaani umeweka mambo yakaeleweka vizuri. Sasa tunapozidi kuangalia, lazima tuweke kila kitu wazi, tuweze kufahamu. Na tukiwafuata, tutakuwa na faida gani ama tutafaidi kitu gani? Mwalimu wangu, naam. Hebu nisomee Yohana 14 aya ya kwanza. Yohana, hata tukiwaangalia lazima tujue watatufaidi aje. Yohana 14 aya ya kwanza. Aya ya kwanza inasema. Ndio. Yohana 14 kwa wale wanaoandika. Aya ya kwanza inasema kwa jina la Yesu Kristo. Sawa. Inasema? Ndio. Msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa Yesu anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaamini Mungu? Ndio. Niamini nina mimi. Kwa nini? Kwani mama yangu mna makao mengi. Sawa? Kama sivyo. Kama sivyo. Kama sivyo. Ndio. Ningeliwaambia. Kwa nini? Maana naenda kuandalia mahali. Sawa? Nami nikenda zangu. Eh? Nami nikenda zangu kuandalia mahali. Ndio. Nitarudi tena. Ili niwakaribishe kwangu. Ili? Ili nilipo mimi. Yesu anasema ili alipo yeye. Nami nani mwepo. Kwa hivyo Yesu anatufundisha waziwazi. Tukimwamini yeye mwalimu wangu, tutapata uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyetumwa kwa ajili ya wanadamu wote. Ukimpata faida kubwa, utapata uzima wa milele. Swali, Muhammad, ukimpata hali yako itakuwa ni gani? Nipatie Qur'ani 46 mwalimu wangu, maana ni Qur'ani imetaja. Haya yake ni ya 9. 46:9. Yesu ukimfuata utapata uzima wa milele. Swali, Muhammad, ukimfuata utakuwa namna gani? Faida yake kwako itakuwa ni gani? Kwa upendo tu lakini tuelewane. Ndoma mwalimu, inasema mwalimu. Ndio. Ni 46:9 inasema. Ehe. Inasema. Ndio. Sema. Ehe. Sema. Ndio. Mimi si kiroja mpya. Eh. Katika mitume. Sawa? Wala sijui nitakavyofanywa mimi. Muhammad yeye anasema hajui atakavyofanywa yeye. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala hajui mtakavyofanywa nyinyi mnayemfuata Muhammad. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. Sasa swali litakuja. Kama hajui atakavyofanywa na hajui vile atakavyofanywa, atakusaidia wapi? Chumba ni mwasimba, chuma malaika wanizingire kote.